I'm gonna make you mine.
kutoka katika hali hiyo simama kwa miguu yako. Tunataka tukaweze kumshukuru Mungu kwa mbali huo ambao ametufikisha, alafu tukaweze kuendelea. Wacha nimwalike mchungaji akaweze kushukuru Mungu na kufungulia kwa maombi. Karibu. Wacha kila mtu afunge macho yake tuweze kuomba. Funga macho tafadhali. Wacha tuombe. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru Bwana kwa wakati huu na nafasi hii. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, tunakushukuru kwa kufanikisha jambo hili Bwana na wakati huu na mpango huu Bwana ambao ni wa ndoa na harusi siku ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya kijana Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya jamii yake Bwana kwa kuwalinda na kuwaleta Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya msichana ambaye ni bi harusi, tunakushukuru Bwana kwa jamii yao. Tunakushukuru kwa kila jambo, kuwaongoza kwa njia na kuwafanikisha kufika hapa. Pia Bwana tunakushukuru kwa usika wote Bwana. Tumeona mkono wako Yesu Kristo, tunakusifu. Asante pia Bwana kwa bishop ambaye umemuongoza kutoka Nairobi na kumfikisha hapa mahali hapa salama. Tunakabidhi Bwana ibada hii mikononi mwako. Tunakabidhi harusi hii tukifunika mahali hapa na damu ya Yesu Kristo, tukitangaza wema wako na baraka zako na utulivu wako mahali hapa, tukifunga kila roho chafu na kazi za shetani zote katika jina la Yesu. Tunaomba utukufu wako ukadhirike mahali hapa. Bariki kijana, bariki bibi harusi Bwana, na kila mmoja aliye mahali hapa, tukaona mwisho na baraka zako siku ya leo Bwana. Tunatangaza baraka zako mahali hapa Bwana, tukikutukusa na kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi yenye afya. Nasema pigia Bwana Yesu makofi yenye afya. Amen. Basi wapenzi, ni wakati ambao tungetaka tukaweze kuwa na kipindi kifupi cha kumsifu Bwana, alafu tukaweze kuendelea na sehemu ile kubwa. Lakini kabla ya kwenda kusifu, naomba tu upande huu hapo nyuma kuna nafasi kwa tumetenga kwa ajili hili gwaride, na kuna watoto wadogo na wale ambao walikuwa katika uniform zao. Tafadhali tu hapo wasimame, wapishe hao kwa sababu tunawahitaji hapa. Na tutakufanya hivyo, nataka praise and worship waimbaji waje hapa, wanajijua, tukaweze kuwa na dakika kama 5-6 za kumsifu Bwana, alafu tukaweze kupata mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba tu kwa heshima tafadhali wapisheni tu hapo wakaze kwa sababu nafasi yao, kama tutawahitaji tena hapa, lakini nafasi bado siko pale nyuma. Na sisi wengine naomba tafadhali tusimame, tunataka tukaweze kumsifu Bwana. Tunataka tumsifu Bwana. Wembaji wamefika hapa mara moja, tukaweze kuwa na kipindi cha dakika kama 5-6 hivi, tukaweze kumsifu Bwana kwa sababu aliyefanya ni Bwana, si mwanadamu. Amen. Kama unaweza simama kwa miguu yako tafadhali, tukaweze kuwa na kipindi cha kumsifu Bwana, kwa maana maharusi wetu wameshafika. Nataka tukae na wao wakati wa kumsifu Bwana. Karibuni praise and worship, tukaweze kumsifu Bwana kwa dakika kama 5 hivi, na Mungu atatubariki sana. Ningeomba tupate kusimama. Oh,
Thank you.
Nasema ni asante kwa mbali huu. Jehova tunapoendelea na ibada hii na harusi hii, ee Bwana, endelea kwa pamoja nasi. Katupe neema na ukatubariki. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni furaha yetu kwa kuwekwa hapa. Rudia tena, mwambie ni furaha yetu kwa kuwekwa hapa. Wewe fikiria kama ningelikuwa na harusi hapa peke yao bila wewe. Haingekuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu ya muda pia, narudia tangazo hili ya kwamba kuna wale Pet Boys means wale gwaride ambao limekuwa hapa, tafadhali naomba, naona wameketi pale, na kama kuna wengine hawana nafasi wapeane nafasi, unaweza ukasimama kwa heshima yao, kwa maana tutawahitaji na tungelitaka wakae mbali. Tafadhali peana nafasi hiyo tu wakaweze kukaa kwa sababu ya yale ambayo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu ambao Bwana